Amen.
anasema qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam ittaqillaha haythu ma kunt, mche Mungu popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, na ufuatishe baya kwa jema utalifuta hilo baya. Wa khaliqin nas, na utangamane na watu bi khuluqin hasan, kwa tabia njema. Kwa hivyo hii ni hadithi iliyobeba maudhui tatu. Maudhui ya kwanza, mche Mungu popote ulipo. Maudhui ya pili, fuatisha baya kwa jema ili ulifute. Maudhui ya tatu, tangamana na watu kwa tabia njema. Sasa kwa leo tutaizungumzia maudhui moja ndani ya hizi tatu zilizomo katika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ittaqillah haythu ma kunt, mche Mungu popote ulipo. Kwa ufupi, neno takwa lina maana gani? Kwa ufupi kabisa, neno takwa ni ismun maakhudhu, ni jina lililochukuliwa, minal wiqaya, kutokana na kujikinga. Mtu kujikinga, hiyo ndiyo maana ya takwa, huwa na wiqaya, kujikinga. Huwa anyatakhidha al-insanu, ni kujiekea wanadamu ma yaqihi, kile ambacho kitamkinga yeye min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Mwenyezi. Hiyo ndiyo takwa, tafuta kitu ambacho kitakuwa ni kinga yako ya kuepukana na adhabu ya Mwenyezi. Walam tajida, wala hutokipata kitu chenye kukukinga wewe na adhabu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa mambo mawili. Mambo mawili: ittikhadhi al-awamir, kuyachukua maamrisho uyatekeleze. Hili ndilo la kwanza ambalo kuepuka makatazo, na hiyo ndiyo takwa, ndiyo takwa ambayo ameikusudia Mwenyezi Mungu, ndiyo takwa ambayo ameikusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo utakuja ikuta ndani ya Qur'an mara nyingine imezungumziwa peke yake, mara nyingine imeunganishwa na neno la bir. Kwa hivyo haya uyajue, linapokuja kuunganishwa birri na takwa, kama ilivyosema wataawanu ala albirri wattaqwa, hapa utaweza kutenganisha, ujue takwa ni kuyaepuka makatazo, birri ni ittihadi alawamir billah, ni kuyachukua maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Lakini ikitajwa takwa peke yake, tashmulu jamiahuma, kuzikusanya zote mbili, al-ittikhad al-awamir wa ijtinab an-nawahi. Sasa kwa hadithi hii ya Mtume tuliyoitaja yenye maudhui tatu, wakasema wanavyoni kuwa lihadha al-hadithi thalathu alamat ala qadh, hadithi hii ina mafungamano matatu ambayo ndizo maudhui tatu. Mafungamano yenyewe alaqatuka, ni mafungamano yako wewe mwanadamu billahi,
Mwenyezi. Mafungamano ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu, ana alaka gani huyu mwanadamu na Mwenyezi Mungu? Ndiyo maana ya kuambiwa ittaqillaha haythu ma kunt. Alaka ya pili, alakatuka, ni alaka yako wewe mwanadamu binafsika, na nafsi yako mwenyewe. Ndiyo hiyo maudhui ya pili. Alaka ya tatu, alakatuka bin nasi ajma'in, ni mafungamano yako wewe na watu wengine wote, au twaweza kusema ni mafungamano yako wewe na jamii nzima. Sasa tuangalie alakatuka billah, mafungamano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafungamano yako na Mwenyezi Mungu ni hili la kwanza la takwa, haithu maakum, kwa sababu ni wasia ni mantakadama minal umma, kwa aliyetangulia aliyoko ndani wa umma uliopita, wa mantaakhara, na aliyekuja baadaye, kama inavyotueleza Qur'ani takatifu. Mwenyezi Mungu asema, walakad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, hakika tuliwahusia, tuliwapa wasia wale ambao walipewa kitabu kabla yenu. Walakad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, tuliwapa wasia wale ambao wamepewa kitabu kabla yenu. Wa iyyakum, na tukawapa na nyinyi wasia huo huo tuliowapa wao. Wasemaje wasia? Anittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Wale tuliwaambia mcheni Mwenyezi Mungu, na nyinyi tawaambia mcheni Mwenyezi. Kwa hivyo alaka ya mwanadamu na Mungu wake ni kushika maamrisho yake, ndiyo ataisadikisha takwa, na kuacha makatazo yake ataisadikisha takwa. Ittaqillaha haythu ma kunt, mche Mungu popote ulipo. Aswali hapo ulipo, aina kunta au aina anta, uko wapi wewe? Kwa sababu Mtume amekwambia ittaqillaha haythu ma kunta, mche Mungu popote ulipo. Swali ni je, aina anta, uko wapi wewe? Na kuwa kwako uko katika hali tatu au sehemu tatu. Mzunguko wa wanadamu wote ni katika mambo matatu: imma fi zamani, imma uko katika wakati mwanadamu, au fi makani, au uko mahali, au fi hali, au uko katika hali. Lima yakulu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, ittaqillaha haythu ma kunta, yani in kunta fi zamani ittaqillaha fi dhalika zaman, in kunta fi makani ittaqillaha fi dhalika makan, in kunta fi hali ittaqillaha fi dhalika hal. Mche Mungu kwa hizi aina tatu: wakati ulo nao, zama ulizo ambazo ni zama, mahali ulipo, hali ulio nayo. Tukiangalia azaman, imma fi zamani siba, imma yaweza kuwa wewe uko katika zama za ujana. Ittaqillah, usibadilike wala ukawa
hiyo au fi zamani al-kibar, au katika zama za uzee ukasema basi niliyofanya mazuri hii itakuwa yaniendeleza mpaka kufa kwangu, mimi sifanyi tena na relax. Hapana, endelea naye. Kwa hivyo zama ulizo nazo zitumie vyema, na la kuhadaika mwanadamu ndio sana huhadaika. Akiwa katika zama za ujana huja akasema nina umri mingi mbele. Man qala laka ba'da al-yawm ta'ish, nani aliyekwambia baada ya leo utaishi? Usije ukadanganywa na ujana ukasema sijafikia miaka kadhaa. Hiyo kadhaa una garanti gani wewe kwamba wewe umo katika listi ya kuifikia miaka kadhaa? Sijafikia mahali fulani, nani aliyekwambia kuna hakika wewe utafikia mahali fulani? Sijenga mwendo fulani, nani aliyekwambia kwamba wewe utakwenda mpaka ufikie alipofikia fulani? Ittaqillaha haithu ma kunt, mche Mungu popote uliko. Usidanganyike na zama zako ukajiona unayo nafasi mbele, hakuna. Hii ni siri isipokuwa anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba unao wakati mbele au huna. Wewe ile nafasi unayoipata itumie pale pale kufanyia mazuri zama zako, uwe umezipata kwa takwa. Au fi zamani al-fariki, au mtu aweza kuwa katika zama za furaha, mche Mungu katika furaha zako. Cha ajabu ni kwamba qalla man yafra man yattaqillaha fi zamani al-fariki, ni wachache mno wanaomcha Mungu wakati wa furaha. Mimma nushahidu fi ayyamina kathura man ya'si Allah fi zamani al-fariki, wamekithiri na kuwa wengi wenye kumwasi Mungu wakati wa furaha, kinyume na alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi anapopata la furaha alikuwa ni mwenye kusujudu, harra sajida shukran lillahi subhanahu wa ta'ala, alikuwa akipiga sijida kwa kumshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala. Kinyume na leo, furaha zetu twazikamilisha kwa maasia. Mungu amekupa ulokuwa ukinikimbilia ukanipata, basi utafanya maasia, ima kwa migoma, kwa mitangamano wake na waume, au kwa ulevi na mengineo. Sasa ujue Mungu amekwambia na Mtume sallallahu alayhi wasallam hivi. Sasa huko katika zama za furaha, mche Mungu katika furaha yako. Au fi zamani musiba, aweza kuwa wewe huko katika zama za msiba, kadhalika taqilla, vile vile mche Mungu wakati ule wewe pia huko katika zama za msiba. Usije kwa huzuni yako na mazito yanayokufika ukaja ukamuasi Mwenyezi Mungu, ukaja ukamkasirisha Mwenyezi Mungu. Kwani ule msiba kusudio la Mungu ni kutaka kukulipa wewe mazuri wakati utakapofanya tarjih. Ukikosa mtu wako, pengine umefaithiliwa na mtu wako, rafiki yako, uweze kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, lillahi ma akhadha, lillahi ma ata wa lahu ma akhadha. Kama ukijua kuwa mcha Mwenyezi Mungu alichopeana na mcha Mwenyezi Mungu alichokichukua, waweza ukakosa mtu, waweza ukakosa kitu, waweza ukakosa afya, zote hizi zisiwe ni sababu ya wewe kukosa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ni hali ya kwanza katika hadithi hii ambayo tumeshika kifungu cha kwanza, ittaqillaha haythu ma kunta. Sasa aina kunta fi zamani, fi katika zama, hii ndio hali ya kwanza. Hali ya pili, imma fi makan, imma uko katika mahali nche Mwenyezi Mungu, mahali popote ulipo, fi khalwati wa fi jalwati, ukiwa katika sehemu ya siri na ukiwa katika sehemu ya dhahiri. Ittaqillah, nche Mwenyezi Mungu. Usiseme hapa hakuna macho ya watu, wacha nijizuie. Hapa niko katika siri, wacha ni muasi Mola. La, nche Mwenyezi Mungu vile vile katika hali ya mahali, katika sehemu ulio, ima kwa siku uko katika siri faraha, ama uko katika dhahiri, basi hapo hakikisha wewe umemcha Mwenyezi Mungu. Wala mwanadamu hana faraha, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu hakika hana faraha, wala haioni faraha, haioni faraha. Kwa maana napata faraha ni muasi Mungu, haioni. Ndipo akasema mshairi, idha ma halauta dahra yauma, siku unapopekeka katika dunia, katika wakati, katika maisha yako siku moja, fala taqul khalautu, usije ukasema nimekuwa faraha, bal kul, bali sema alayya raqibu, mimi kuna anayenifuatilia. Ndiyo kwa mtu anayejipeleleza nafsi yake katika kumcha Mwenyezi Mungu. Bal qul alayya raqibu, bali sema mimi yuko mwenye kunifuatilia. Ni nani? Mwenyezi Mungu. Wewe wajiona ukifungia, wewe wajiona umeingia kichakani, pengine ukala na mukhriyat, vitu vya kukudanganya, basi jiambie nafsi yako, bal alayya raqibun, yuko mwenye kunifuatilia mimi. Wala tahsabanna Allah yaghfiru sa'atan, wala usidhanie kuwa Allah anaghafilika kipindi fulani, hapana. Wala tahsabanna Allah yaghfiru sa'atan, wala ma yaqa alayhi yaghibu, wala yatakosekana siku ya hisabu. Yale yaliyopishamana ukayafanya yasionekane, basi kaa ukijua kwa Mwenyezi Mungu hayakosekani, yote yameandikwa. Je, ukiwa ni muumini wa kujiangalia sampuli hiyo, hal indaka farahun li fi'li al-ma'siyah, unayo faraha ya kufanya maasi, kuhisi kwamba ninafanya sikuonekana? Hamna. Ittaqillaha haithu ma kunta, nche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Katika hili imma fi makani, qala ulama, wakasema wanavyoni, fi makani au fi makanati au katika daraja, fa imma anta, henda ikawa wewe, sayyidun li makanin, henda ikawa wewe ni bwana wa mahali fulani, mahali ulipo, mahali ulipo, imma fi tijarati, imma uko katika biashara wewe, mche Mwenyezi Mungu katika biashara yako, au amirin, au umeandikwa ni mfanya kazi, mche Mungu vile vile, au muslihi, au pengine wewe ni mwenye kupatanisha, ukaletewa kesi, uko katika mahali umewekwa kuwa wewe ndiye mwenye kusuluhisha. Fala tamin, usiku
mahali ni sehemu nyingi na kila mmoja ametoka sehemu nyingi. Kuna mtu anataka kurudi kazini, kazi ni kwake amchue. Kuna mtu anataka kurudi kwa mkewe, amche Mungu kwa mkewe. Kuna mtu anataka kushikana na urafiki, ameshikana na urafiki na wenzake, amche Mungu kwa urafiki wake. Kuna hapa sisi tulipoko katika mimba, yafaa tumche Mungu tuyasemayo yawe yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haithu ma kunta, popote ulipo, chochote ulichonacho, cheo cha aina yoyote ulichonacho, mche Mwenyezi Mungu. Na hii ni message iende kwa watu ambao wameyabeba mamlaka kwa karibuni, wamche Mwenyezi Mungu mahali palipo walipo, wamebeba majukumu ya shughuli za watu kushughulikia umma. Faliyattaqullaha fi hadha almakan, wamche Mungu mahali hapa, wasije wakadhulumu watu haki zao, wasije wakawanyima watu mambo yao ambayo wao wanapasa wawatendee, wasije wakavunja ahadi walizowaahidi wale ambao walikuwa wanawatarajia wao kuwa ndio wenye kuzitekeleza. Wa imma vile vile, na imma mtu fi hali, uko katika hali, mche Mwenyezi Mungu kwa hali ulionayo, hali tulizonazo. Ya kadhi ya kulu insa fi hali ghina, henda akawa mtu uko katika hali ya utajiri. Faliyattaqillah fi ghinahu, na mche Mwenyezi Mungu katika utajiri wake. Au fi alfaqri, au uko katika ufukara. Faliyattaqillah fi faqrihi, amche Mwenyezi Mungu katika ufukara wake. Au fi sihhati, au uko katika hali ya kuwa na afya. Faliyattaqillah fi sihhatihi, amche Mwenyezi Mungu katika afya yake. Au fi maradhi, au mtu pengine uko katika nini, maradhi, pia amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo inavyotakikana, liyakuna au litakuna alaqatuka, iwe alaqa yako maa rabbika, pamoja na Mola wako. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia Aba Dharri radiyallahu anhu, kuwa ewe Aba Dharri, nakwambia mche Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu katika hali yako ya amali ya siri na amali ya dhahiri. Maana pengine Mtume alimwambia Aba Dharri. Sasa hii hali ya kumcha Mwenyezi Mungu, mtu ili abakie katika hali kama hii, yatakikana awe imara sana, kwa sababu mtu ana khatir. Khatir ni lile jambo linalopita katika akili yako. Umekaa mara kukapita kitu katika akili yako. Ikija khatira, mara nyingine huja na wasawisi, wasiwasi. Unapokuja wasiwasi au ile hafira moja kwa moja, mara nyingine hutoka katika hali ile akenda katika himma. Akiingia katika himma, kufanya hamu ila azima, ile hamu kumtoa ikampeleka katika maazimio. Akifika katika maazimio, basi mara nyingi hapa wanadamu kwenda katika irada, kwamba sasa nataka, baada ya kuazimia, sasa nataka ile nililoliazimia liwe au nilitende. Na akitaka, ndipo pale sasa anafikia katika al-fi'l. Akifikia katika fi'l, moja kwa moja, imma khairan wa imma sharra, hela likawa la kheri au la shari. Sasa kaa chonjo sana hadhira ikija kwa kwewe.
uwe ni mtu ambaye utakuwa na maazimio mazuri na unalolitenda liwe zuri. Mushkila unakuja hapa. Mushkila unakuja hapa. Watu waliposikia na kujua maneno ya hadithi iliyosema kuwa Mungu hatutukulii wala hatuandikii mambo yaliyozungumzwa na moyo au yaliyopitwa na ndani ya moyo, ma lam tuhaddithu bihi alsinatuna, maadamu ndimi zetu hazijalizungumzia lile jambo wala halijafanya na matendo yetu. Sasa ikija limepita katika moyo, lazima wewe uwe chondo kulipinga ikiwa ni baya, kwa sababu usipolipinga ndipo hapo sasa zitakuja himma, azima, irada. Sasa ikija katika irada, ikiwa la masia, utakuja kumwasi Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa ni katika mambo ya amali ni maasia tu, utakuwa umekosea, utakwenda katika makosa, umkosee Mwenyezi Mungu. Huenda ikawa ile hadhira mara nyingine min umuri itiqadiyat, ikawa ni katika mambo ya aqida. Ikiwa katika mambo ya aqida, huwa ni hatari sana. Inatoka katika hadhira, ikija katika hadhira kuja ikabadilika, ikenda mbele ikawa ni katika min hadhira ila fikra, inakuja katika fikra sasa, ikatoka katika fikra ikenda katika himma, ikitoka katika himma jambo lile kuja likafika katika azima, likifika katika maazimio inakuja sasa ikafika katika shubuhati, ikafika katika shubuhati. Shubha ni kitu kibaya, yani mkuchanganyikiwa jambo ambalo hujui uende wapi uende wapi. Nikifika katika shubha, ndipo sasa ukisonga mbele fa ila al-kufr, litakupeleka katika kufri, na nikupeleka katika kufri ndipo pale unafikia ila muruqi minad-din, unakuja kutoka katika dini. Kwa hivyo iangalie sana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kuambiwa kwamba hatuandikiwi tulilolizungumza kwa nyoyo, maadamu hatujalizungumza kwa dini. Lisitoke basi ikiwa limeanza kukera kera, na tuliwahi kusema kuwa ukija mambo ya shubha na kuchanganya, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ujitoe hapo. Sasa wasia wa Mtume ndio huo aliyomwambia Abu Dharri, ya kuwa na kuhusia husika bitakwa Allahi fi sirri amrika, katika jambo lako la siri, wa alaniyatika, na jambo lako la dhahiri. Kwa kumalizia, sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali kama hii amemwelezea mwanadamu ili ajue ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfuatilia ili amche popote alipo. Ndipo utaona Qur'ani imesema hali kama hii, aogope siku ambayo yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbi salim. Kwa sababu kuna siku ambayo hayatofaa mali wala watoto isipokuwa atakayemjia Mwenyezi Mungu siku hiyo kwa qalbu salim. Fala takunu alqalb salima, hauwi moyo ni salama kesho ya kiyama mpaka uwe ulisalimika huku duniani, ulikuwa na alaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo wanavyoni wakasema, hao watakaokuwa na moyo salama ni hawa waliokuwa duniani namna hii, moyo ambao alladhi, moyo ambao ulikuwa salima min shahwati, ulisalimika na shahwa la yurdhi Allah, shahwa zisizomridhisha Mwenyezi Mungu. Moyo uliokwenda kwa Mungu ukiondoka duniani ulikuwa salama na shahwa zisizomridhisha Mwenyezi Mungu.
alikuwa na alaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kama huyo. Mmoja mwingine au alusalimu kwa aina nyingine, salima, ulisalimika, min aqidati, na aqida tatanaqadhu ma'a wahyillah, moyo ulosalimika na itikadi ambayo iko kinyume na wahi wa Mwenyezi Mungu. Aliishi duniani na akida nzuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa akida alionayo haikongani na wahi wake aliyoleta. Moyo kama huo ukifika kwa Mwenyezi Mungu utakuwa ni moyo salama, ni mtu ambaye ana alaka na Mwenyezi Mungu. Hal hadha alladhi a'maluhu min ash-shirk aw laysa min ash-shirk, lazima ukiswali ujue hii sala na shirki nimeingiza ama sikuingiza. Hii dua inayoomba ina shirki ama haina shirki, ufahamu. Kwa hivyo ni moyo salim. Vile vile wakasema tena wanavyoni, wasalima min tahkimi shari ghairillah, ni moyo ambayo umekuja kwa Mungu ukiwa duniani salimika na kutojihukumu na sheria isokuwa ya Mwenyezi Mungu. Na vile vile wasalima min ibadati ghairillah, moyo ambao ulisalimika duniani ukiwa ulikuwa haufanyi ibada ambayo si ya Mwenyezi Mungu, ulikuwa ukifanya ibada ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Huu ndio moyo ulikuwa na alaka na Mwenyezi Mungu duniani, na ndiyo unaotakikana Mtume kwa maneno yake aliyotuambia, ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Hapo ulipo mche Mwenyezi Mungu, katika sadaka yako mche Mwenyezi Mungu, katika sala yako mche Mwenyezi Mungu, katika kuishi na mkeo mche Mwenyezi Mungu, katika kulea watoto wako mche Mwenyezi Mungu, katika kutembea mche Mwenyezi Mungu, katika kucheka mche Mwenyezi Mungu, katika kulia mche Mwenyezi Mungu, fi kulli shanika, katika kila jambo lako ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Kwa kalami bakia na maneno yako mengi yamebakia, lakini huu ni wasia, lao kila mmoja angelikuwa nayo hii hadithi ameinifali kimaneno na matendo, tungeliishi vema sana katika hii dunia. Barakallahu li wa lakum al-Qur'an al-Azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati adh-dhikr al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allah li wa lakum wa li sa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشكره وقد تأذن للزيادة المشكلة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة مسبحة بقدسين وثلث بكم أيها المؤمنون فقال عز من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.